Na wanahabari wetu pia wako katika sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba upitwi na loloti ambalo litakuwa linaendelea kwa wakati huu. Kwa sasa basi tunakwenda moja kwa moja hadi jijini Mombasa. Pengine babu kuna nini Mombasa? Mombasa, labda tupate taarifa kamili kutoka kwa Francis Mtalaki, ambapo tunarifua kwamba baadhi nafikiri ni mkutano wa magavana kama sikosei. Mtalaki. Nam, tunataraji kwamba wakati wote kutoka sasa waziri Mwangi Kiunjuri atakuwa na kikao na wale baraza la magavana ambao wanashughulikia masuala ya kilimo, na mengi ambayo yataenda kujadiliwa katika dadisi yetu ni kuhusiana na kuweza kuboresha kilimo pamoja na kukabiliana na baa la njaa. Na kumekuwepo na mambo kadha wa kadha kutoka kwa wakulima, hususan wakulima wa mahindi kutoka maeneo ya Rift Valley pamoja na magharibi mwa Kenya, wakilalamika kwamba pato lao na kulingana na ile bei ambayo serikali imeweza kuitenga ni ya chini mno. Labda ni swala ambalo pande hizi mbili watakuwa wakizungumzia kwa kina, ni vipi basi wakulima wataenda kupata bei nzuri ambayo inaenda kuwaridhisha katika kuweza kuboresha kilimo, pamoja na swala la miwa ambalo limekuwa tete hususan katika maeneo ya Nyanza. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na wakulima wengi wakilalama kwamba serikali bado hawajaweza kuwapiga jeki kuhusiana na viwanda mbalimbali pamoja na masuala ya kuhakikisha kwamba kama wapanzimiwa wameweza kupata faida kutokana na kilimo cha miwa. Na kumekuwa na tofauti hususan katika ule muungano wa kaunti ambazo zilikuwepo ziko katika maeneo ya Nyanza, na tofauti hizo zimeweza kuletwa na ni jinsi gani serikali ya kitaifa kupitia wizara ya kilimo pamoja na muungano huo wa maeneo kaunti ambazo ziko katika maeneo ya Nyanza wataweza kuboresha kilimo cha miwa. Alafu pia kwa sasa tumeweza kuona maeneo mengi mvua imeanza kunyesha, basi ni vipi kama serikali kuu ya kitaifa imeweza kujiandaa kuona kwamba wakulima ambao wapo katika maeneo mbalimbali humu nchini wameweza kupata mbegu, wameweza kupata pia bidhaa zingine ambazo zinahitajika kwa vyakula mbalimbali viweze kukua na kila mmoja aweze kupata pato lake ambalo wanaweza kusema kwamba ndio kitega uchumi. Alafu pia katika mkate wa siku ambao Wakenya wengi hutegemea sana kilimo, ni vipi kilimo kitaenda kuboreshwa kama taifa na kuweza kukabiliana na masuala ya baa la njaa, kwani maeneo kame kama vile Turkana bado hayajaweza kukumbatia kilimo na maeneo mengi tu. Na kama huku pwani kuna ule muungano ambao unahusisha kaunti ambazo ni za maeneo kame, ni vipi zitaweza kufanya kazi kwa karibu na serikali kuu ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kujikimu kilimo na kuona kwamba kile ambacho mkulima anaweza kufanya basi kimeweza kumfaidi kila mmoja katika taifa hili. Babu.